الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وحبيبنا الأمين محمد رب صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, mwili wangu unanitetemeka kusimama eneo hili, eneo takatifu, eneo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutajwa sana, eneo ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hutajwa kwa wingi sana. Ni eneo takatifu, ni eneo linaloogofya, ni eneo linaloogopesha, kwa sababu hapa ni mahali ambapo utukufu wa Mwenyezi Mungu unaonekana. Yawezekana kabisa kwa macho yetu hatuoni utukufu wa Mwenyezi Mungu, lakini kama utakumbuka mafunzo ya Sheikh, hotuba ya leo aliyoitoa inatuonyesha ni jinsi gani sisi binadamu tunatakiwa, hasa waumini Waislamu, tuishi na Qur'an. Kuishi na Qur'an ndiko kuna kutufanya ubinadamu wetu ukatimia, kwa sababu mafunzo yote yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyashusha kwa minajili yetu tunayapata kupitia Qur'ani, tunayapata kwa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo kusimama kwangu hapa, nipende kwanza kumshukuru katibu wa msikiti. Nilikutana naye kama siku tatu zilizopita, akanieleza juu ya ujenzi. Tena tulikutana barabarani tu, nikamwambia nitajitahidi kadiri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha, kabla sijasafiri kwenda Dodoma tarehe tano nilitimize. Alinambia anataka marine board kwa ajili ya kumwagia zege. Asubuhi amekuja nyumbani yeye na mwenzie. Ulikuwa ni wewe bwana? Alikuwa mmoja. Unafanana naye? Mbona mnafanana wengi ndani kama na kofia kama hii? Nikamwambia shekhe, katibu, sitia wasiwasi, tumekubaliana mimi nitakuja. Na kweli nimekwenda kwenye mishe zangu huko, nikaenda nikanunua, hivyo tumekuja nayo yale marine board, nafikiri wameshakabidhiwa tayari. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kulitimiza jambo muhimu sana. Na maneno mawili ya kuzungumza nanyi. Jambo la kwanza, Uislamu ndio dini mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna dini mbele yake isipokuwa Uislamu. Na lazima sisi Waislamu tuwe na wivu na dini yetu, kwa sababu kuwemo katika dini ya Uislamu naona kama vile umefaulu hatua moja ya maisha yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia tusife ili hali tufe tukiwa. Hivyo kwanza lazima uingie uwe Muislamu. Ukiwa Muislamu na unafuata zile taratibu, na Mwenyezi Mungu akakujalia ukafa kuwa Muislamu, hayo mambo mengine hisabu tumwachie mwenyewe, lakini wewe kama binadamu umetimiza. Hivyo mimi ombi langu kwenu katika hili jambo la kwanza, watoto wetu lazima tuwapelekeni madrasa. Ni muhimu sana kuijua dini. Mwenyezi Mungu hawezi akaabudiwa kwa kufanya dating, kubahatisha. Mwenyezi Mungu ana utaratibu wake wa kuabudiwa.
mimi sio shekhe lakini ni muumini na mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hebu angalia hata kuswali kwenyewe kumewekewa utaratibu maalum, wakati maalum. Shughuli zetu za dini ya Kiislamu haziko yani ufanye unavyotaka wewe, zina utaratibu. Sasa utaratibu lazima usome. Sisi wengine kama tumechelewa tuwe wasikilizaji, kama hivi shekhe ametunyambulia mambo mazito. Nimeikumbuka ile aya ulikuwa unaizungumza kuitaja, ya khuruju min baini sulbi wa taraji, mzee ulikuwa unapita pita sana humo katika ile kuhajiri kule kuhama, ile juhudi ambayo ilikuwa ikifanyika ya kumtoa mtu kumpeleka kule. Sasa sisi tubakie na Qur'ani, watoto wetu wakasome, sisi wenyewe pia wasikilizaji. La pili ni swala linalohusu kutoa kwenye njia ya Allah. Hakuna kutoa kidogo, hata shilingi, ingawa siku hizi hatuitumii tena shilingi, zinaanzia shilingi 10 sijui shilingi ngapi, lakini kutoa kwa Allah hesabu yake utaikuta. Mimi ni mmoja kati ya mashuhuda ambao kutoa kwa Mwenyezi Mungu kunanisaidia sana. Wala usifikiri uwe tajiri ndio utoe. Hiki anachokifanya shekhe huyu amefanya mambo mazito sana pale kwa hiyo msikiti. Mimi sitaki niingie umetoka tokaje, lakini wallahi wamepoteza lulu. Mkamateni huyu bwana, kae naye vizuri, anajua mambo mengi sana. Pole pole hivi, lakini kichwani kuna vitu vingi sana. La mwisho, umezungumza jambo moja zuri sana. Ndugu zangu, mimi nimechagua kuwa mbunge kwenye jimbo la Kinondoni. Nimejifunza na kuona mengi sana. Nimepata bahati ya kufanya kazi na maraisi wengi. Nimefanya kazi mimi serikalini, na hili wala siogopi kulisema. Wivu umewajaa watu juu ya rais wetu, wanamuonea. Kwetu Tanga tunaita kijicho, sijui Dar es Salaam wanaita nini. Wanamuonea kijicho sana, kwa sababu kwanza ni mwanamke, pili yani aliyosema shekhe kwa sababu ni mwanamke, sawa, pili Muislamu, sawa, na Uislamu anaonekana Mswahili, lakini mwenzetu wa pwani sisi, si ndio jamani? Tatu kafanikiwa, yani hili la nne ndio linaloumiza, kwamba kafanikiwa. Kuna kila sababu ya kumshika mkono na kumsaidia na kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza alipopata fedha zile za dakika tano zimeisha. Alipopata zile fedha za ugonjwa wa corona, alipata trilioni 1.3. Rais wa kwanza kuzileta zile fedha, hakuzileta zile zenyewe, kutuletea hesabu bungeni, mimi nikiwa kwenye kamati ya bajeti, akasema wabunge, angalieni mahali penye matatizo katika nchi yetu mkayatatue. Nyinyi pangeni. Hatujawahi kuona rais aliyemwazi kiasi hicho. Hakukaa mwenyewe huko akasema hizi peleka huku, peleka huku. Wallahi hajafanya hivyo. Nimesimama mahali patakatifu, akatupa wabunge, mimi nilikuwa kwenye kamati ya bajeti, kwa mara ya kwanza katika jimbo hili kulikuwa kuna kata inaitwa kata ya Kinondoni, nafikiri mnaijua. Haikuwa na barabara za lami, haikuwa na secondary school, iko mjini, haikuwa hata na kituo cha afya pale. Leo hii kuna kituo cha afya cha kisasa, kuna hospitali ya ghorofa moja ya kisasa, secondary school ya kisasa, barabara za lami kama zilivyo huko Mwananyamala. Wenzake wamekaa miaka 60 ya kuiona hiyo. Tumesema, tumeomba, katusikiliza. Ukienda Tandika, Tandale, hawakuwa na secondary school, wana primary school.
maeneo yale ni maeneo ya squatters, umaskini upo, umaskini unaondolewa na hili. Tunajenga second scooter ya ghorofa pale. Hivyo sisi katika jimbo letu sasa hivi hatudaiwi ambulance, si daiwi nini wanaita shughuli za kiafya. Afya hospitali yetu Mwananyamala inaongoza, tunatoa dispensari Mwananyamala, kila kata ina kituo cha afya au dispensari, kata zetu zote, secondary school kote. Nilikuwa nahangaikia kuwa na high school. High school tutaipata hapa Makumbusho, form 5 na form 6. Wenzangu wamepita wakuona hayo, macho yao yamefungwa. Tumefungua macho, mama nilikuwa na nikiomba ananisikiliza. Kwa nini tusimkumbatie mtu kama huyu?